kurusha dude. Unawasha moto bila kuwa na kikosi cha zima. Jamani niache. 2.7 EFM Zanzibar. Wakila. Mama. Eti mama, mjomba. Afu Wakila punguza masiala. Mzamza punguza kabisa. Mjomba. Si mama lakini. Kwa hiyo ndo nini sasa? Eh mama tu. 102.9 EFM Kigoma. Kigoma. EFM Mwanza. Mkude. Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe. Wakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo. Kwa nini? Wakila hakuniita mimi mama kweli? Kwa kuita nini? Kaniita mimi mama. Ah, sasa si mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapo? Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mimi kwangu mimi sitaki. Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Wakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama? Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli. Wewe mama, tribu niende leo mama mama wako. Wakila. Wakila. Uonge jambo, songe mambo. Sitaki mambo mambo. Kabla hii vita kuja uliongea sana. Oh, atawafunga. Oh, si ni na nini? Tukawafundisha adabu pale. Sasa wanakuja TP Mazembe. Mapema amia Simba. Maana unajua balaa letu tukifika uwanja wa Mkapa pale. Navua nguo pale nje kwenye uwanja kwenye geti la kutokea lile. Naenda natoa haja kubwa hadi Kongo mkiwafunga TP Mazembe. Bwana bwana bwana, weka akiba ya maneno. Iba maneno ipi kwanza nina tumbo la kiasi hicho? 93.7 EFM Tabora. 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 Anko. Unaendeleaje mjomba? Naendelea vizuri, si jambo kidogo lakini bado naendelea vizuri. Vipi, ulikunywa dawa? Dawa? Mbona uliponielekeza mimi sijaona? Mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table. Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona. Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda. Ah, mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizungu zungu. Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri? Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi. Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa? Sijaona lakini nishakunywa. Nini? Ujaona alafu ushakunywa? Ndio. Ah, kwani punda na ng'ombe si sawa? Kwa hiyo nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi. Unasemaje? Nimekunywa mkojo wa ng'ombe.